Na sasa tuangalie taarifa hii ya kushangaza ambapo polisi katika eneo la Nyamache, kaunti ya Kisii, wanawazuilia walimu sita walionakiliwa kwenye kanda ya video wakiwashurutisha wanafunzi wanne wa kiume kuigiza vitendo vichafu. Walimu hao walinakiliwa wakiwalazimisha wanafunzi hao kuonyesha taswira hiyo ya uhanithi huku wakiwanakili kwa simu na kucheka. Kulingana na afisa mkuu wa polisi wa Nyamache Kipkulei Kipkemboi, walimu hawa Evelyn Mora, Gladys Kenyanya, Angelisha Joseph Mora Nyairo, Catherine Mukaya na William Isioka walikamatwa baada ya uchunguzi uliofanywa pamoja na mkurugenzi wa elimu eneo hilo Linet Onduso. Tukio lilifanyika katika shule ya msingi ya Itumbe Dock iliyoko eneo la Nyamache.